Walikuwa anasema niko na manjini na kaa nikiwasumbua. Wakati nilika nyumbani ndio nilichoma. Manjina yangu naitwa Peter Nyaga Ipara. Nilishikwa na vijana wawili. Kena ndi Mugambi na Ndona ndi Moe. Ndiwa kaniburuta. Nikuwa kwa mchanga. Kwa mchanga. Kanipereka andi nyumbani. Kuri wakati ulika nyumbani ndiyo nilichomo. Sama mimi ombi yangu ningeomba wajikuru ya tua. Na waliniweza kwa sababu ya physically handicap. Na mimi ni mwalimu. Mambo ya manjini mimi siyanjui. Mambo yangu nafanya na runes. Nikuwa nimetoka shuleni. Nikapitia hapo kwa nduka. Nikofika, nikaweka mfuko mahali wanga na heka nikipumzika. Baadaye ndio niona wakati wa kwenda kwa nyumba umefika. Nikachukua mfuko wangu. Nikielekea nyumbani. Sasa hapo kuna mahali navuka stream. Hapo nilipata hapo kukua na watu wawili, vijana wawili. Ndio walinishika wakaenda wakiniburuta kwa mchanga chini. Nikaanza kupiga nduru nikiomba usaidizi. Mama mmoja akakunja akawaambia waachane na mimi. Lakini wakakataa. Baadaye mama wengine wawili wakakunja. Ndio waliwaambia waachane na mimi. Wakawaambia nikubali kwanza tuende nyumbani. Ndio sasa nikamwambia mama wengine wawili wasiniache tuende na wao huko kwa nyumba. Sasa kufika kwa nyumba nionipata watu huko. Kakaa hapo tukiongea lakini hao mama wawili kwanza wakaenda. Nikaacha peke yangu. Wakati niacha peke yangu, kijana mmoja akaondoka. Kumbe ni petroli yameendea. Walikunja. Akirundi sasa ndiye alionekana na kijana mwingine wa pikipiki. Akapiga simu na hapo njuka sabuya. Kuambia wanje waniokoe kwa sababu niko kwa chini. Ndipo sasa Gagunja akanimwagia petroli kwa kichwa na mgongo. Alafu huyo msichana mwingine akawasha kiperiti. Alafu sasa nikaanza kupiga nduru nikikimbia. Wakanifuata nikaanguka chini wakanimwaga petroli. Wakanimwagia petroli tena na wakanichoma. Sasa ndivyo Mungu alinisaidia nikaamka na nikakimbia nikafika kwa barabara. Alafu sasa wale walikuwa wamekuja kuneski wakanipata na wakaambiwa achane na mimi. Hiyo kesi ya kwanza ilikuwa ya tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka wa 2019. Ilikuwa siku ya Jumatano. Ndio mama alikunja akachapwa na huyo kijana wa step sister. Alafu sasa kesho tuliamka kumchukulia pibiriria awe treatment. Sasa shida zangu zote zilianzia hapo. Kwa sababu ni mimi nilikuwa namtetea zaidi. Wakaona sasa ili ninyamaze ni kuniwekelea niko na manjini. Na mimi mambo ya manjini siyajui.